Leo tuko hapa katika bwawa la Thiba ambalo limejaa maji. Capacity ya hili bwawa ni 15.6 million cubic meters. Na tangu tufunge ile stop log ya kuanza kuweka maji kwa bwawa hapo mwezi wa 5 mwaka huu, imechukua miezi mitatu na nusu hivi kuweza kujaza hili bwawa. Na hivi tunapozungumza ni kwamba maji yanapita kwa spillway. Niseme kwamba spillway is a safe evacuation channel. Kwamba wakati hili bwawa limejaa, yale maji ambayo ni surplus ama excess, kwa sababu catchment ya hili bwawa kutoka kule Mlima Kenya ina maji mengi sana, zaidi ya 184 cubic meters, na hapa tunaweka tu 15.6. Kwa hivyo wakati kule juu kwa mlima kuna mvua, yale maji ambayo yanakuja yakikuwa mengi zaidi ya capacity ya dam ndio yanafaa kutolewa kwa spillway. Na ndio maana mnapoona kwamba haya maji sasa yanatoka. Saizi kiwango cha 4 cubic meters per second ndio yale maji ambayo yanatoka kupita kwa spillway. Na watu wengi wameuliza kwamba haya maji yakitoka yanaenda wapi? Haya maji hata affect watu kule chini, maboma zao ziko safe. Ningependa kusema kwamba haya maji yanarudi kwa mto. Kumbuka kabla tuweke hili bwawa ama ukuta ambao ni wa kuzuia maji, mto Thiba ulikuwa unapitisha maji kwenda chini. Wakulima wa Mwea wanatumia kwa kilimo cha mpunga, na wananchi mamilioni zaidi ya wananchi huko chini wanatumia kwa mahitaji tofauti ya nyumbani na kilimo na mambo mengi zaidi. Wakati tuliweka huu ukuta ambao ni kuweza kuzuia maji ambayo yatatumika wakati kuna kiangazi, na tukafunga lile gate, tulikuwa tunaachilia tu maji ile inaitwa environmental flow ambayo ni about 2 meters cubic per second. Lakini wakati bwawa limejaa kwa spillway, na sasa maji yanapita ile excess. Kwa hivyo haya yale maji ambayo yalikuwa yanapita kwa mto tu tumezuia kiasi fulani ambayo ni 15.6, na yale mengine yote ambayo yanakuja yanaenda chini kwa mto. Kwa hivyo wananchi ambao wako kule chini wanatumia haya maji kwa manufaa yao yale ya kawaida, kwa kilimo, matumizi ya nyumbani, mifugo na kadhalika. Na hivyo basi ni kusema kwamba haya maji yanasaidia wananchi huko chini. Na wakati kutakuwa na kiangazi, wakati maji itaenda chini, ndio sasa tutaanza kutumia maji, tutafungua tena kwa damu kulingana na mahitaji ya mradi kule chini, ili tuweze kuendeleza kilimo cha mpunga. Bwawa hili limetumia kimo cha bilioni 7.8, na target ilikuwa bilioni 8.2. Tukahimiza wanafanyikazi wa NIA ambao walikuwa wanasimamia huu mradi wakatia bidii sana kuweza kusimamia kazi na kuhakikisha kwamba tumemaliza mradi na wakati unaostahili. Na hivyo basi tukaweza kusave milioni zaidi ya 400. Na vile tumejenga hii bwawa na maji vile imejaa, tunaweza kuwa na hakikisho kwanza kwamba hili bwawa ni salama, sababu tumeweka instruments za kumeasure the settlement, the seepage through the dam wall, na ziko within the levels, so we can say the structure is structurally sound. Asante sana, hatutarajii kama kwamba kutakuwa na upungufu wa maji, sababu hii ni bwawa lenye iko researched. Tumeweza kudetermine ile maji inahitajika huko chini kwa hizo two seasons, na kwa hivyo tuko na controls na maji yenye tumeweka hapa. Tulianza kuitumia kwa kutoka mwezi wa Julai, na ndio maana tukafunga, manake hii maji kuna ile wakati inahitajika mingi kwa wakati wa upanzi na wakati wa flowering wa mpunga. Kwa hivyo tuko na hakika hakutakuwa na upungufu wa maji kutoka leo kwenda na mbele.